لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد عباد الله، اتقوا الله تعالى في سائر أحوالكم واذكروا قوله تعالى يوصيكم الله في أولادكم. أحبابي في الله، Allah tabaraka wa taala amejalia mwanadamu anapoishi katika ulimwengu kama huu, anaishi kwa muda ambao kwamba ni mahdud, muda uliopimwa, na unaanza sehemu na unaishia sehemu. Unaanza kwa kuzaliwa mja kama huyu na unaishia muda wake duniani kwa kuifariki dunia kama hii na kuingia katika maisha ya barzakh, na baada ya hapo kuenda katika maisha ya kuhukumiwa na kusimamishwa mbele Allah tabaraka wa taala na kuhukumiwa, na imma kuingia janna na imma kuelekea peponi, kuelekea motoni. Ahbabi fillah, katika masira kama hii ya duniani kunao wanaotenda matendo, wanaotenda a'mal, kisha yanapomalizika maisha yao ya duniani a'mali kama zile zikawa zimekatika na hawana kinachowasaidia katika amali baada ya kuondoka kwao ulimwenguni. Na kuna wengine ahbabi fillah, baada ya kuondoka kwao ulimwenguni huacha athari, na athari kama ile ikawa ni yenye kuwapatia a'mal na kuwafikishia a'mal, na hali ya kuwa wao hawapo katika maisha haya ya duniani, na bali mbele Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama ikawa mizani yao imejaa matendo yaliyokuwa mazuri. Allah tabaraka wa taala anasema inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Haya ni maandiko ya Allah tabaraka wa taala na makadirio ya Allah tabaraka wa taala. Ahbabi fillah, katika athari ambazo kwamba ni njema, athari nzuri ambazo kwamba mwanadamu akiondoka hapa duniani itakuwa ni sababu za kumuandama hata kama yeye ameondoka hapa ulimwenguni, ni athari ya kumwacha mtoto aliyekuwa mwema, alwaladu salih, kijana mtoto aliyekuwa mwema. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amethibitisha kama ilivyokuja katika Sahih Muslim ya kwamba mwanadamu anapoondoka katika huu ulimwengu inakuwa matendo yake yanakatika. Idha mata al-insan inqata'a 'amaluhu illa min thalath, illa min sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladun salihin yad'u lah. Matendo ya mwanadamu hukatika isipokuwa sadaka ambayo kwamba itakuwa ni yenye kuendelea, au elimu ambayo kwamba itakuwa ni yenye kunufaisha watu na watu wakanufaika nayo, au mtoto mwema ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kumwombea yule mzazi. Falwaladu salih ahbabi fillah, mtoto aliyekuwa mwema, enyi ndugu zangu, enyi vipenzi vangu katika imani, ni furaha ambayo inaufurahisha moyo, inafurahisha macho. Unampenda mtoto kama yule na yeye anakupenda, unapumbana yeye na yeye anapumbana wewe. Inafika paka stage atakapokuwa ametengenezwa akawa ni mtoto mwema, akakusaidia hata kama ukafika umri wewe umekuwa ni mtu mzima, mifupa yako imedhoofika, harakati zako zimepungua, hauwezi kutumia nguvu kama ulivyokuwa nayo kwenye ujana. Mtoto kama huyo ambaye ni mwema akakusaidia wewe katika jambo lako la dunia na vile vile akakusaidia katika jambo la akhira. Na hivi ndivyo anavyokuwa huyu mtoto mwema.
Fahbabi fillah, linakuja jambo ambalo kwamba limeenea katika jamii yetu pale tunapoona ya kwamba hawa watoto wameharibika, hawa watoto wameingia katika njia ambazo kwamba sio za sawa, na kila mmoja wetu anajiuliza tatizo liko wapi. Lakini hakika washafanya uchunguzi wanachuoni waliotutangulia, na Allah aliwabarikia akawajalia wa kwamba wamejaa na elimu. Allah amewaruzuku elimu yenye kutosha na maono ya kuona mbali, wakazungumza hata wao wakiwa wametutangulia katika karne zilizokuwa za nyuma. Mmoja wapo ambaye ni Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah asema ya kwamba kama mafhumu ya maneno yake, inna fasada al-abna min qibali abaihim, kuharibika kwa hawa watoto, kuharibika kwa hawa vijana na kutokuwa katika njia ya sawa, mara nyingi inasababishwa na wazazi wao wenyewe, inasababishwa na wazazi wao wenyewe, kwa sababu wao wenyewe ndio kuna namna wanazozitumia na njia wanazoziendea zinawafanya wakose kuwaelekeza na kuwaweka katika njia za sawa, na kuwakosesha kuwa aulad, na kuwakosesha kuwa ni kwamba ni watoto wema. Ahbabi fillah, sababu ya kwanza inayosababisha kupatikana kwa walad salih, mtoto aliyekuwa mwema, ni ikhtiyar az-zawj as-saliha, ni kumchagua mke aliyekuwa mwema. Itakapopatikana sababu ya mtu kumchagua mke aliyekuwa mwema, akawa ni mshirika katika maisha yake, inakuwa ni sababu ya kupatikana mtoto aliyekuwa mwema pale Allah atakapowaruzuku katika dhuria, na wakamkuza dhuria kama yule katika njia iliyokuwa ya sawa, na mama yule akacheza dori kubwa katika kumkuza huyu kijana na kumkuza huyu mtoto akawa ni walad salih. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alayhi salatu wassalam, tunkahu almar'atu li arba'in, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha fadhfar bidhati ad-din taribat yadak. Mwanamke huolewa kwa mambo manne: kwa mali yake, kwa nasaba yake, kwa uzuri wake na kwa dini yake. Chagua yule aliyekuwa na dini na utakuwa ni mwenye kufaulu. Tuangalieni wale ambao wanaotaka kuingia katika jambo la zawaj, almuqbilina ala zawaj, waangalie ni mke aina gani wanaomchagua, ni mwanamke aina gani wanaomchagua, ili aje kuwa mama bora kwa hawa watoto, ili watakapozaliwa na kulelewa na kukuzwa wakulie katika malezi yaliyokuwa mema, na hapa watakuwa wamefaulu kumtengeneza huyo alwaladu salih. Ahbabi fillah, vile vile tufahamu ya kwamba alwaladu salih, mtoto aliyekuwa mwema, anapatikana kupitia wazazi wenyewe. Salahul aba huwa salahul abna, wazazi wakiwa wazuri, basi na watoto vile vile watakuwa wazuri. Wanasoma hawa watoto katika zile mambo ambazo kwamba tunazifanya, yale matendo tunayoyafanya, wanayasikiliza maneno tunayoyasema, wanaona harakati na vitendo tunazozifanya. Watakaposikia uongo, na wao watachukua tabia ya uongo. Watakapoona ukali wa kupitiliza kwa wazazi, na wao watakuwa wakali kwa watu wengine. Watakapoona khiana, basi na wao watakuwa na khiana. Lakini kinyume cha hivyo, watakapoona uaminifu, na wao watakuwa waaminifu. Watakapoona ukweli, na wao watakuwa wakweli. Watakapoona mambo ya kheri, na wao watafuata msingi ule ule ambao kwamba wameuona kwa wazazi wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye aliyekuwa mfano bora katika walezi na kutuonyesha njia ambazo zinatakikana tuwafundishe, na bali akaonyesha mapenzi na mahaba juu ya vijana wadogo, ili waweze kuinukia na tabia zilizokuwa nzuri, waweze kuinukia na fiqa, confidence, waweze kuinukia na personality ambazo kwamba zilikuwa mzuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaonesha mahaba, anacheza mjukuu wake Hussein radhiyallahu anhu, anapita na masahaba na kumuona anacheza, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anamnyoshia mikono yake kutaka kucheza na yeye. Hakuangalia ya kwamba mimi niko busy nafuata shughuli zingine, bali anamvutia yule mtoto ili apate kuathirika na yeye, anamnyoshia mikono ili kucheza na yeye. Anacheza huku na huku, huku akimfurahisha na kumchekesha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
mpaka mwisho Mtume sallallahu alayhi wasallam anamvuta na kumbusu mtoto kama yule. Anatokea mbedui mmoja min al-a'rab, anaishangaa kwa kitendo hiki cha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anambusu mtoto kama yule. Akasema ya kwamba mimi nina watoto takriban 10, lakini sijawahi hata kumbusu mmoja katika hawa watoto. Subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia, je, mimi similiki au sikukatii ya kwamba Allah ameshaondoa rahma katika moyo wako? Kwa sababu gani ahbabi fillah? Kwamba huyu anakuwa hana lutf, hana upole na huruma kwa watoto na kuwashika na kuwavuta karibu na kuwabusu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaona kama amekosa rahma katika moyo wake. Hii ni katika jambo Mtume sallallahu alayhi wasallam alilikuwa akilifanya, akimbusu wajukuu zake, akiwabusu, na hii ni kuonyesha mahaba na kuwaweka karibu. Na inapopatikana jambo kama hili, kitapatikana kitu ambacho kwamba leo mpaka tuvisome kwa wasiokuwa Waislamu, na wakati Uislamu umetufunza katika malezi. Leo ukisoma katika masala ya tarbia utasoma kitu kinachoitwa attachment, ile alaka ya ukaribu ambayo iko baina ya mzazi na mtoto wake. Lakini kwa kufuata mifano ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunajifundisha haya kutoka kwa dini yetu kwanza, na wala si mahali kwingine. Tufanyeni jambo kama hili unapokuwa na watoto wako, hasatan watoto wadogo, unaonyesha mahaba na unaweka karibu na unawabusu kama vile alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hii itakapopatikana, ndipo yule mtoto atakapokuona wewe ni kama security yake. Wakati wowote atakapokuwa na shida yoyote na jambo lolote na kitu chochote, kule anapocheza, kule anaposoma, atakuwa ni mwenye kuja na kukuelezea. Mtume sallallahu alayhi wasallam aendelea kuonyesha mahaba. Anas anapokea, alikuwa na ndugu yake akiitwa Abu Umair. Anasema Anas radhiyallahu anhu, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahsanu nnasi khuluqa, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mbora wa watu katika tabia, alikuwa na tabia njema zaidi, na kamsifu Allah subhanahu wa ta'ala, wa innaka la ala khuluqin adhim. Asema wa kana li akh ismuhu Abu Umair, alikuwa na ndugu yake alikuwa akiitwa Abu Umair. Wa kana lahu an-Nughair, na alikuwa na ndege an-Nughair, ndege mdogo yule kisigi. Siku katika masiku yule ndege akawa amefariki, amekufa. Alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwona Abu Umair amehuzunika. Mtume sallallahu alayhi wasallam akauliza, Abu Umair ana nini? Akaambiwa kwamba ndege wake amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anamwambia, malaka ya Aba Umair, malaka ya Aba Umair. Akauliza ya kwamba Aba Umair ana nini? Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa ndege wake amekufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa anamkariria maneno ya kumwambia, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, ya Aba Umair ma fa'ala an-Nughair, ewe Aba Umair amefanyika nini Nughair? Akawa anamkariria maneno haya kucheza cheza na yeye na kuonyesha mahaba baina yake yeye na yule mtoto. Na hivi ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akionyesha mahaba na ukaribu na watoto ili waweze kuwa na ukaribu na yeye kama mlezi. Lakini hal sisi tutaweza kupitiliza mpaka katika mahaba? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akibalance, alikuwa akiweka mambo kati na kati. Wa khairul umuri awsatuha, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitetea mashair, feelings za hawa watoto. Siku moja Abdullah ibn Amir anasimulia, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameketi kwetu, alafu mamangu akaniita akaniambia, taal ha u'tik, njoo nikupatie hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, unataka kumpatia nini? Akamwambia, nampatia tende. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lau ungekuwa hukumpatia kitu, lau ungekuwa hukumpatia lolote, basi ingekuwa umeandikiwa wewe kwamba umefanya dhambi la kusema uongo. Kutibat alayki kidhba, itakuwa umeandikiwa uongo. Leo tuangalieni mawaqif zetu tunapowalea na kuwakuza hawa watoto. Ni mara ngapi tunapowapa ahadi
alafu ahadi kama zile tukaja kuzitangua, ahadi kama zile tukaziendea kinyume. Na haya sio mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bali ni kuwafundisha sifa ya uongo, bali ni kuwaondoshea wao confidence, bali ni kuwaondoshea sifa ya kuwa wawe ni watoto wazuri, wawe ni aulad min auladi salihin. Ahbabi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasonga mbele zaidi kutaka kuwajengea personality nzuri hawa watoto na kuwajengea thika na kujiamini. Kunapatikana kikao cha Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kama ilivyosimuliwa katika Shamail al-Muhammadiyya, ni katika sunna panapokuwa majlis na kukakadimishwa kitu, chakula au kinywaji, inafaa wapatiwe wale wanaoanza kwa upande wa kulia alafu iende kwa upande wa kushoto. Amekaa Anas radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa katikati, upande wa kulia amekaa Anas na upande wa kushoto wamekaa watu wazima. Analetewa Mtume sallallahu alayhi wasallam kinywaji. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopatiwa kinywaji kama kile, amemaliza kunywa, anajua kinachofuata ni kupeleka upande wa kulia, lakini upande wa kushoto kawa kuna watu wazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumdharau huyu mtoto, bali akafahamu ile ni haki yake. Akamuuliza, je, unanikubalia na unaniruhusu nikadimishe kinywaji kama hiki kwa hawa watu wazima waliokuwepo upande wa kushoto? Lakini Anas kwa ushujaa na uwazi akaelezea hisia zake, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akazisikiliza hisia zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa na Anas, mimi siwezi kukubali nasibi yangu kutoka kwako ichukuliwe na mtu mwingine, na hali ya kuwa ni wakati wa kuipata mimi hii haki au kuipata mimi hii nasibu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamtanguliza Anas ambaye alikuwa ni mtoto. Hii yote ni kulinda mashairi. Leo sisi tunawaepusha watoto katika majalis zetu. Kunao majalis naam ambazo kwamba pengine zitakuwa na tafaa, zitakuwa na mambo ya upuzi na mambo ambayo kwamba sio ya sawa. Unafaa umwepushe mtoto kwenye majalis kama zile, lakini panapopatikana majalis za kheri atakazosoma ndani yake, atakazokuwa na kukulia katika hali ya kuwa mtoto mwema, basi inafaa umbakishe katika hali kama ile, na haki yake huyu mtoto aipate vile vile kama inavyotakikana, kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Anas radhiyallahu anhu. Hababi fillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kando na mahaba, kando na kutambua mashair na hisia za hawa watoto, alichukua fursa ile vile vile katika kuwafundisha. Leo tunafahamu katika mafundisho makubwa ya aqida na tauhid, mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya Ibn Abbas alipompandisha na alipokuwa nyuma yake, akamfundisha maneno adhim, akamfundisha misingi adhim ambayo ni misingi ya itikadi iliyokuwa sahihi. Alipomwambia ihfadhillaha yahfadhuk, muhifadhi Mola wako atakuhifadhi, muhifadhi Mola wako atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tijahak, muhifadhi Mola wako utampata mbele yake. Unapomwomba Allah, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Unapomwomba Allah, unapoomba basi umuombe Allah peke yake, na unapotaka msaada utake msaada kutoka kwa Allah peke yake. Sisi tutachukulia ni maneno madogo mafupi, lakini ahbabi fillah ni maneno mazito tutakapoyazingatia. Ni mafundisho makubwa ya kumfundisha mtoto aqida iliyokuwa ya sawa, na atakapopata aqida kama hii na tauhid kama hii atakaofundishwa, itakuwa ni sababu ya yeye kuwa walad salih. Unapomwambia muhifadhi Allah kuhifadhi, unapomfundisha jambo kama hili ya kwamba unapomhifadhi Allah na yeye atakuhifadhi, na muhifadhi Allah utampata yuko mbele yako, ya kwamba yote unayoyafanya kuna muraqabatullah kadhalik. Allah tabaraka wa taala anakuona katika kila unalolifanya, kila unalolifikiria, kila liliopo ndani ya moyo wako, Allah tabaraka wa taala analijua. Je, mtoto kama huyu anapokulia na aqida kama hii, itikadi kama hii sahihi, je, atakuwa ni mwenye kuingia katika mambo ya fawahish na mambo machafu na mambo ya shirki na mambo ambayo kwamba anayachukia Allah tabaraka wa taala? Kalla, haiwezekani, kwa sababu amejengeka katika itikadi iliyokuwa sahihi.
ukamfundisha mtoto atakapomuomba muombe Allah tabaraka wa taala peke yake, na unapomfundisha mtoto akitaka msaada atake kwa Allah tabaraka wa taala peke yake. Lakini hali tunaiona ahbabi fillah ya kusikitisha. Leo kunao katika wazazi, Allah tabaraka wa taala tuongoze sote, ambao kwamba wanafanya mambo ya shirki, ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala ayanan, kwa uwazi bila kujali, na mtoto kama yule anashuhudia. Bali panapotokea hali katika hali imma ni maradhi ambayo kwamba yanaonekana yamemsibu yule mtoto, utakuta watu mbio wanaelekea katika watu ambao kwamba ni mushrikun, wenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, wenye kufanya ramli, wenye kufanya masala ambayo kwamba ni ya sihri, na kutorudi kwa Allah tabaraka wa taala. Vipi atakulia huyu mtoto katika msingi wa itikadi iliyokuwa sawa? Vipi atakulia katika malezi ya kumfahamu Allah tabaraka wa taala peke yake, yeye ndiye shafi, wa idha maridtu fahuwa yashfini, Allah peke yake nitakapokuwa mgonjwa ananitibu, ananipa shifa. Unachukua asbab taban, unaenda kwa madaktari kutaka kutibiwa, lakini sio kwa kutumia njia za haram, njia za shirki, bali ni kuwakuza watoto katika misingi na itikadi iliyokuwa ya sawa. Watarajie kwa Allah tabaraka wa taala, na msaada vile vile watarajie kwa Allah tabaraka wa taala. Na kwamba akafundishwa huyu sahaba, wakakusanyika wanadamu wote kutaka kukunufaisha juu ya kitu, hawawezi isipokuwa lile aliloliandika Allah tabaraka wa taala, na watakapokusanyika kutaka kukudhuru, hawawezi isipokuwa kwa lile aliloliandika Allah tabaraka wa taala. Mtoto atakapokuwa na msingi kama huu atainukia kuwa ni walad salih. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam anawafundisha watoto. Leo tunapostaajabia mambo yanayoletwa na wasiokuwa Waislamu, tukasikia masala ya etiquette na masala kama haya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alishazifundisha zamani, tena etiquette za sawa ambazo kwamba hazina kombo na makosa, bali rabbani, zinatoka kwa Allah tabaraka wa taala, lianna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaishi na kijana Umar ibn Abi Salama, kana fi hijri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kana fi hijri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Anaelezea na kusimulia alikuwa katika sehemu na malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na siku moja wamekaa kula, na anasema mkono wangu tatishu fi sahfa, unazunguka katika sinia, nagusa huku na kule. Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumpiga mkono, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumtolea maneno makali, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakumtolea macho makali. Alimfundisha njia ya sawa ya kufanya, na ambapo mpaka leo watoto wetu wanaposoma adab al-akl, adabu za kula katika madaris zao, hadithi ya kwanza wanaisoma ni hadithi hii ya Umar ibn Abi Salama. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia, ya ghulam samillah, taji Mola wako unapotaka kula, wakul biyaminik, na ule kwa mkono wako wa kulia, wakul mimma yalik, na ule kilichoko karibu na wewe. Adab kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfundisha mtoto kama huyu. Je, misingi yetu sisi katika kuwakuza watoto wawe ni watoto waliokuwa wema tunaiendea vipi? Na je, tunamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio kielelezo chema, ndiye mfano mwema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، ولا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه،
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، عباد الله، اتقوا الله تعالى فإن تقوى الله توجب الخلود في دار النعيم. أحبابي في الله, katika asbab ambazo kwamba zitatusaidia kupata mtoto aliyekuwa mwema, alwaladu salih, ni jambo ambalo kwamba Allah tabaraka wa taala ameliweka kwetu sisi, na ni jambo adhim na ni ibada kubwa, ni ibada ya dua, kumuomba Allah tabaraka wa taala, bali akaahidi Allah tabaraka wa taala pale tutakapomuomba atakuwa ni mwenye kutujibu. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Na katika dua ambazo kwamba zinakubaliwa na Allah tabaraka wa taala na hazirudishwi ni dua ya mzazi kwa mtoto wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, thalathu da'wat yustajabu lahun la shakka fihin, da'watu madhlum wa da'watu musafir wa da'watu alwalidi liwaladihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema dua tatu hazirudishwi na hakuna shaka katika hilo. Ni dua ya yule mwenye kudhulumiwa, na vile vile ni dua ya yule ambaye kwamba anakuwa katika safari, na vile vile ni dua ya mzazi kwa mwanawe. Wa bil aks, dua ya kumwapiza mzazi kumwapiza mwanawe inafanya kazi vile vile. Tuweni na tahadhari ahbabi fillah, tunapoomba dua tuwaombee watoto dua zilizokuwa njema, bali tusiwapize watoto wakainukia tukakosa aulad, tukakosa watoto ambao kwamba ni wema watakaotuombea na kutufanyia amali zilizokuwa zenye kutufikia baada ya kuondoka hapa ulimwenguni. Ahbabi fillah, dua ya kuombea watoto na kuomba watoto wema ni sunna iliyofanywa na mitume iliyotangulia. Nabii Ibrahim alayhi salam alipoomba mtoto alisema, rabbi habli minas salihin, ewe Allah nipatie mimi mtoto aliyekuwa mwema. Angalieni jibu lililotoka kwa Allah tabaraka wa taala, fabasharnahu bighulamin halim. Allah tabaraka wa taala kaleta bishara, tukampa bishara kwa kijana aliyekuwa mpole, akasifiwa kwa sifa ya upole. Ahbabi fillah, na akaendelea kuwaombea dua watoto wake baadaye, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam, kuomba dua za kuepushwa na shirki na kuabudu masanamu. Rabbi ij'alni muqima as-salah, nijalie ni mwenye kusimamisha sala. Na dua kama zote hizi pamoja na watoto wangu niweze kusimamisha sala. Hizi ni dua ambazo kwamba tunatakikana tukithirishe kuombea hawa watoto, ile awe ni mtoto mwema, wawe ni watoto watakaokuwa wema. Kadhalika katika dua zilizokuja katika Qur'ani, ambao ni dua iliyonipelekea kuiangalia dua hii kwa undani, nikapata ina faida ambayo kwamba imekusanya dua hii moja ndani yake dua tatu. Katika surat al-Ahqaf, Allah tabaraka wa taala alipotaja masala ya kuwatendea wema wazazi wawili, na hadi ya kwamba huyu mtu akafika mpaka katika umri ambao kwamba ni miaka 40, fahamu yake ikawa ni fahamu yenye kupanuka, na akawa amefungukiwa katika fahamu na amefikisha miaka 40, wabalagha ashudda wabalagha 40 sana, aliomba dua. Na miongoni mwa dua kama hizi alisema, wa aslih li fi dhurriyyati rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan wa aslih li fi dhurriyyati. Na hapa ndipo tunapopataka, na uniongozee katika watoto wangu. Angalieni hii dua, wa aslih li fi dhurriyyati, ilikuwa inatosha kusema wa aslih dhurriyyati, na niongozee watoto wangu. Lakini ulama al-balagha wakaelezea wakasema hapa ndani zinapatikana dua tatu. Aliposema wa aslih li fi dhurriyyati, ay aslih dhurriyyati, niongozee watoto wangu, waj'al salahahum nafi'an li, na ujalie kuongozeka kwao na kuwa katika njia ya sawa kwao kuwe na manufaa kwangu mimi. Kisha wa aslih li fi dhurriyyati waj'al al-lutf fi dhurriyyati, na ujalie wepesi katika watoto wangu. Kazi ya tarbia ya ulezi sio kazi nyepesi, ni kazi nzito, ni kazi ambayo kwamba inahitajia subra ya hali ya juu, na inahitajia umuombe Allah tabaraka wa taala kufanyia wepesi ndani ya jambo kama hili. Kwa hivyo hizi ni dua tatu, wa aslih li fi dhurriyyati wa aslih dhurriyyati waj'al salahahum nafi'an li waj'al salaha dhurriyyati nafi'an li wal lutfu fi dhurriyyati.
Kwa hivyo ni dua ambayo kwamba tunatakikana tukithirishe kumuomba Allah tabaraka wa taala, na hasatan katika saa ambazo kwamba dua zinakubaliwa. Na miongoni mwa nyakati zinazokubaliwa dua, leo siku ya Ijumaa kuna saati al-ijaba. Tukithirisheni kumuomba Allah tabaraka wa taala, ya rab au allahumma aslih li fi dhurriyyati kadhalik rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. اللهم أصلح لنا ذرياتنا، اللهم أصلح لنا ذرياتنا، اللهم أصلح لنا ذرياتنا، ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، واحفظ المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في مشارق الأرض ومغاربها. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في فلسطين. اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا. اللهم من أراد المسلمين بكيد فاشغله في نفسه ورد كيده في نحره يا عزيز يا جبار. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر.